kabja hadisi minani nika haki ni pareni jermo leseni namna za habari kauno zendeleo habeshelea balende wizara ya mahakama na wizara wano hazi na wizara shulihanao nezenoko za dini hatu na wizara ya he za haki za kibinadamu na wizara ya he transparence ni zinamba wa administration publique sawale aghlabu kanu wajaba notsu hafiliha ni mahakama waduaza ze emiva ya dunga hapo hamade fonction publique hamade nisano na hizo za affaires islamique abo hawendelea kwezi ikara nisopa dai mahakama wafanya rugo ziji haku haswando bade wa bijarada zina about text neke hadara ja dunia za ba convention kao zitula mhono tsogezensi hatu lelo yo sawa habadi na mazona duzimu ali na kaushere hii usiku waiza haki za binadamu kufanya deplia ikawa ni majournalisti mirenge mkanio ekada hunu ndani hamensi hatu haboko organisation judiciaire les rois ya husu ya code pénal na statut ya fonctionnaire izo nungwekao zifalishiha zitula nziani ni wanama wa birabano mjua bashira marhaba wangu tijasi zidunga mzendeleo alafu hujumao heni sanona nani midu seme joy ikao inde plan de développement intérimaire ishino hindi inu de lebuku la balia ujimlifu waiza azma za serikali za misara msangu 2020 hata 2024 yo simonesalizo la kanizo transport ya uhaki mwambeni zorolonizo huma affaires islamique kunu affaires islamique na fonction publique eshoshinu inu ndi ambao fait de route habeshelea ikao inu haina waziringe niyo yaonese izo ikao do ya ladhimia fanye hili ho ndiyo serikali wa tebegea sunimo uwezo wa imamu hatu fadhali Asmani wongeamo kwezi rija upande wa mahakama tena mkauridunga ukaya rita formation kao homafikiano watu nwazungu dogo shila marhaba yakapa wakatulanziani na nbao expertise France kao ye formation hizo kaza soka za mahakimbahi shazibale ma avocat zibale ma officier de justice zibale yao nomboma notaire ije timu ikao remparanti na wajau ganora fanye miezi miwili takriban wanomboma auditor de justice wa timizi harma 20 ikao katilo nounu wendeleao na misomo hiyo ekarija upande waheze formation gamjonse na ukaya zinu katsudunga ikebahi shaya ngasina mkataba sina za universite hautenda universite ya Komoro namna ya ukaya rishinde wanahatu waliwafanyeza specialite zalade yekarija wajau harma imahakama gabandu wadambo kayo ye shendi shabala monokaya lidahowilo la mahakama ilazimwa ala kul hali lipepe wale bana ukao hausha shina tsoba heshilio hausha shina tsolekeza shilio mono kaya ngasijumolekeza kana mboka garpoa orahale jawa wanuha umabavuni ngeila ilio onwa wanajenga sazazma hizo za ukaya ri harmai plan development intérimaire imahakama gatuka wala shesho ndarlo nishoshila shosho toshabuna tsahu ze majumba ikao yofana na hamada hizo ya jenziani sharima sheleze nsena sijoduaza ukaya mheshimiwa imamu hatu Fadhali Asmani miongoni mwa shabaha shike mahakama umbulwa wa he tribunal ya commerce umbulwa ya he tribunal ya husowana umbulwa ya he tribunal administrative hizo singo ikawasika ukasha halim hakimu mdoka kutsanganya commercial administrative ne penali na hizo pesha unu wakati unu
gadu dinka ufakhar gadu dinka shabaha shaukaya inu ikao do wezo rais wa daula onsimasi wamvuli wahe ikao dori darafana ziti yao bavuni mwabo yode mana kao juzi monokai uhadawa jaman adazi nunti kumena mfukare ikao ujua zozorongwa shizungu watsanganiha walo na inyombo platform hamuna mkonti ikao ngona personalite morale et juridique wanwa watsanganiha wakati mkonti huo wa ukaya ye hadaraja ya kanuni na sharia warumiao duranzima harma mkonti huo ikao wada monwa jawe hawa hati ze instruments za hao juzi ikao zika takriban 99 millions mapesa kihatu yo ikawa jawaze hati ngedwari kesho baha wala maingenieur informaticien watu madamu ngela demoze hazizozendelee ye platform yinu ngetogeza namna ze hazis fanywa hadaraja mahakama harma zitibino zatu neke deza nzuani neke deza mwali desekenge za ngazijo heya rionezi viro Cote d'Ivoire wa Cote d'Ivoire waoneza hatu abori sari rinjia harmo mrondo harmo omsitiri waweze tizini kao hadaraja ya mahakama na uhakimu hadaraja ya sharia hadaraja izinza ambao inyambao droit sikawe ohada yo droit international ikaho se ujumwe de ontini droit international hiyo kawe droit commun zono gwe kawe kabla dimu riselezize dija hamaye affaire islamique gamjoka ya affaire islamique ilinde le kondo hondo tizamba juzi ukaya harmaze nogonne mheshimiwa rais yaze hansi baada ya suluhu ya taifa baada hubirilia na hifadhi dini hatu haina si tsoha ne roho ya hayo wale nguri ya oksida materialiste zilandrabo uhamba irasiliza hao de chrétienté ya bosi isi le kondo hondo la hatu dusila mikao unuko deja hele dingo shauja ho usu okay ya nukta hii ni ya affaire islamique ngaromba Mwenyezi Mungu hamada namna madisozi komea bada husuzi alcohol na hizo ruwanene bange zero mgurumela mbela ngamizo wana hatu ensi hatu hii ruwanene vinyo wakati na huo ngaromba Mwenyezi Mungu wakati tulioka wahale rende harmo mkonso wa taifa udotsanganya maulama wote pia ngaromba Mwenyezi Mungu omjioliko liwaho wana ujodunga unu kama Mwenyezi Mungu awenze hari kaza jida rasmishe le palashola la hensi hatu hadaraja ya kiserikali maana hindi maana gardoka ya lugha ya sharab ya fiqh alislam ya Qur'an izo dezentoba kararu ikao ekaimwa na mkomori hasiparisa aboka kanamjwa butali kanamjwa shangai maana sisi garushukura Mwenyezi Mungu yakinami na wanama toa shashi ibahatira hunda badarende hamale palashio ruhunduze motoswa risome Qur'an riengele la no gerka henda holikoli jeno henda de Faransa shwaka tarakana Faransa la sule baccalaureat sundihanga amina kasida zindiza kishadhili na zikadirizi juao sino hokabala sansemini haji muslimin abo engebala wakati ula rika bada yeshara buraka usumaho lise ngamusi zemwata terminal ngebala kana baadhi ya lugha nanzo mahararo hatu atumha sita hata maha 20 na mitsimana hale ndonde bakia mashina mitsantsida ba mungu mashina minane sifoti yatu wakati ule ngebala ka ya lugha yinu ilibalilia ngule palashio hata derasili wakati rakana terminal ijoka lungu hakuwa kanadwa mbukaga Samuel Garaba kanadwa mbukaga Samuel Islamiki kanadwa mba kullu arabi kullu kamari arabi haina mkomori mwarabu dikikarage lugha sinotokande lugha shade lugha ki Qur'an sinotokande lugha shade lugha ikao aminukanga pero kwa madusuku ngao kwezi watukufu ngarombo Mwenyezi Mungu ribirili dini hatu juzi banutsi onda na nema wala bao kadoso chash ragazima ukaya ibahatira huna harmetsi hatu nabako hunu katsina mauti na matutu shanga sina wa Komoro bas runu bahati tena kabati makatoliki runu bahati tena ya sharia mshindi shahatu shirongo wano ukaya ngari rengau zemvuza hatu
harmai dini ya Kiislamu na kanuni ya sharia ya hatiza na gaizo kaya madhhabi hatu madhhabi Shafi'i ya kidai hatu Ahlus Sunna wal Jamaa abuzo ngozilo clear ngozilo mbenufu aku abo mndu kanza jana de ukaya sisi madhhabi Shafi'i katwanza jene kunutu sisi madhhabi Shafi'i katwanza jire bismillah mndu anzo alidaganya ongela dhimore lewe sotsipi ka haina namna daraja wele wa wewe imamu wanu oraru ngaru aminio shasi isiri fanya uchunguzi wa Shafi'i pengabo mbona hiyo hosana riwane ri olambo wazuka maure kadraji wanuele ukaya pratique ya ni hatuda inu zono kwa kwezi watukufu jama fonction publique kama mjoka angasina 14000 agents chama 14000 agents jomkini kinga bo watsoa kweli ndio mwana wanoni shansi na mtu bilara shanga mjunga huu mjibune masuala mjunga sasa uswe fonction publique shaza bio renda ndazi rende bio handadi jombo shira mahabara iso daula abasa ya fonction publique ndio nzima na bala hale za fonction publique zikanne wakia daula wakia ngazija wakia mwali wakia nzwani limana ya wema governor ndio wakajua urekrute namna kazi halafu mkini shoka ya ila fichier ya he ziloneze done za fonction publique ya daula wakauli wakataka control lelo rifanya inga ukuu hiyo ya handani ya ukalelo ya fonction publique hiyo nzima ye nungu ya balia ye bwati ya balia za nogozinu hiyo nzima ababa sadukati hangao rihose ili iniombo masalariali ndoka kweli Athumani Yusufu nguliwa he metrizi hahe nguliwa hedo ya hahe nguliwa he doktora hahe yazizo karazifanya shawa jao sinotsoka karazori shangela ngosena modernize ani modernize fasabe nini dokaya zerogozi zike wabwe shazitsike harma badalio lelo bibi mrohazi nijue helera no wakati uka situation hangu harma statut ya fopunga bintu fulani shetsike bala lelo lo ministre wa fonction publique gabono narega edisia mrohaku sako ni heze 2000 hauna gahema za nongo sinani ni heze 3000 na wala hata kakatotimizie wakati wala dhibi sijao tukikongela murwa ni nizo pekee banema na iso daula nyezingu na ina serikali ya shironi liwenu siku na bwano ambao gestion légère shenge mama kagabeji kinywa hezo ndo ambao kadejo shida dibema utajiona na monao habara handani baada ya salaire shanga babu hau budget ze fanya ze vuariza hemijia hizi haki kama unaweza fanya numero beshi kabzaba kama ndio wazisi lelo kama ndio lelo rantu jamali baada hanza mali rekare ndio lelo jomani ze president sasa parazifanya shazila zilande ze fond propre ikawa baada ya salary ya roha mawaziri wa hemali kujua bariki ni serikali wakorenga semeni zile swali lelo ndio mali kama ni mali governor manga pari petit pari wala ndio sasa kwa kama sema ndio para mali petit pari nizo ko ile siku angalia ngojera wala ma rasina iso daula wala miliho ngehe yao halafu rijatse na ivoire nzwani ya msambia nzwani ngedele yao shanga mjotsa somhande jimba bidingoni joka mzee hata waweza hema prisonnier mimi sibilize prison ndani sibilize prison ndani sanga mjonu sele swala hilo prison ndani abdukaya kweli eta shaze biorendao musi de hame appel d'offre ya wahini ya moroni ya nzwani renovewa ya malinga rumbungu lifanya tsiale bana kama benzi shawa jamu hani sana shile amigo wa matsozi mana harmai nomba komite carcéral wanwalo hondo akalamika fanye bakunwa maskini wanwalo huma universitaire no winji wa uzo exercice sexuel bona mkera ndi saidiana someza hedi ni hatu some moral ni hatu ka iyongenge ndo harmai namna hiyo yasojora ga mikro nirenge obendo mpane mbeha habarige jiga mjini wali napize obe sijao demokrasi na etat de droit handani do stehi ze texte zilio rohamati ya Kiislamu toka ino mbomba pido ani bahona haya kweli le jelo jangu le msedelo jangu shabale manalo jangu da borali rajipanga tara wasuli banu rudo la pizza shani kikula pizza haisa okay garongo Mwenyezi Mungu tena wajau
wala mauna hadisi mina wanu wajia ho mijini haweleza maana mahakama hoka kweli dekaka batima prisonnier hadani do wana batike prisonnier wana batike prisonnier do heleza o mati ne maranyi ya ukazinka zerendo mukado hiba zinka zerendo mukado nga mshotsi wae zinka zerendo mukano vinyo saila kar parsaye shabahisho kaba mahakama ngajukaya shaka na kena mna aliyo inu nedeletse na dukaya baada ya evangelisation biblique ngasina droit de l'homme kwezi watu kufura mnikubali kade droit de l'homme kade haki za kibinadamu na mkera na rameti sio kubali kagizo gizo namnaje heli sayara iswadaule ko miongoni mwa wale wao yamana mrabiensi bahato warinka uzeleso yamnumshasta hila yazilensi moti ekanga mina doya mina Fatima Islam ngena doya ngatsingo libo mshahara mzima rabaso hamwija na zenziza Europa wa hasale ri hawo washe kakamja kamzijua ba hasale hawo mzijua kezo kamzijua sisi womtahe hasoda huli ngazija ye mwanamume uloda hodi atokuwa lida haha watu shida kaza burikela mwanamshoha womtahe mwanamshoha unafanya hazi hata asakwate mwanamshoha unafanya hazi hata shayo siso hatu yo jirma padomana yani yo fakhari watu mpaka ekalelo mwanamshoha hangu simwashia mwanamshoha hangu simwashia barangi hazini juzitsisha tikaswala mji juma mahala fulani ya zibuhamba ukaya wanunga sarma hatari babizazuga zino zore ngazi nkona shwa tubai ngabona hangu wao sio ndao na mkera baba nuinu mimi sizola nana shwa ngwani ndibona mbeba ndongo bangu afunja porondosho nganiho japondo hapa shuka shaba bangu sabona hangu kazi natsahabi kanga muzuzu kamdo muliani ndazo hatu jona shwa zaunsi na kukara dheka wazuzu wana na shaabu shaila yo fakhari kema nyahuli ya kazi harima na mgaradhibo ni mateknisiyebo sako batusamaza ngozo takutushia ngozo ndo rasmishe kisharia kasika smaini ambao matriarka shakata ma matriarka abo mshende matazevu kula kwa maana mtu magarado amtazajaye tende poresha magarado mbajaye abo kwa tafsiri alo amtazajaye namnabi ile dawa wako hukumbuka kwa bado amtaza fulani yo mashasha una magara ndo la mamze fundi zabano mzo mangari fundi iyo nuko kaugizo banu yo mbegoni mamishiji ikawera ba daula hatu enashe hatu republike hatu ikaw izo valeur yani yo mishinji ikaw karna so dwa himangu wajao maneka nazari bangu kaduka mahasa ongeze dura hizo baada ya wizara washirema deputy maraba waratifie wavote ze convention internationale ikaw ruhusu rijali ni sawa nondo wao ngari sinefari yakaya ze ateliers fanishiao nana ze convention la zirinka shabaha lelonga ragalo hatsu jamjone kalifano miraro ya usuzi za baudro ya wizara karsuvenyo ekari sharama ukaya sako shatsidoi sako ntomba sako lo karbunami labuka harenge mru hafanjao katika mwezo magobali zoko pijwa na mama zitite magadi na ukatsubenya na buka lala la sine namna hiyo kena ukirimne de bushine ne arange mwanamshe sawane wa hai wa makume na mine ajamte ndani ya mrendeziyo haterizi juwe funye masafani kama bala sasa ngozaji kena ukiri namna hiyo kena ukirimne arange mwanamshe bani hewa ya mrendeziyo rifunye matso sijao kena ukiri donc hizo za droit hizo harmeti hata sigara zilile yao ikwezi hautsansi mdogeni wakati mwiji ngamjoma biani hadisi ukaya hunu harme wizara yinu esimambenu kenomba wizara regalia wala mono kaya mboshi rais wa dawla marhaba shimgamba tsansumnyanya kumala tsika numero 11 tsika abasanga mi numero 5 harma mpira numero 5 wotsi mrutiti kanu warao katrano hura katsira gesenki ulando abo stopper ikao zevuza haye ukamili turna hata mamilio agalabu wakatonya ruka waono
suka stopper umru yensitale chamruka hamni konu kaya litokanza ati komparso bana yabo wizara inu mengo ni mwele kondo hondo la daula ya hatu limengo ni mwe mishinji ha emergence siparoza amba sukula sito do skuru ensemble ayula skula ima auditeur saba ino mahale kao na wade zensi pia mrudwa hunde prose haka kamba ukati unro prose Rasili tikati fikiri tambo yebale manazi lendi vale manazi la wala ya hunra beshi haundu katsuwa miruka haundundo wala ya kafshina na ya tsofungwa uya ulwaya ndiyo tijawu vale wala ya tsuhunda gushemezo kodo minja hunda yonde maana bakao ya wizara rijipukana na ukayari pale mahakimu jira mbele dogo zabira hunu karna ujuu shari yazma ya ukaya hobirilia application ani do mtulanziani waweza shari yazidi yongyo hama dia subuhi wori juhori swali jamaa hosana ya justiciable yani de hukumlo ya khisu kabara tsi hukumlo hakweli beshenja hunda shema hakama bere namna aladhimu zimbizuga rezendelea utsenga yo tsinyambo shaka ndo wasulika kwa betse enukto araru ribiriliao ikatsa mba enukto abilila abo ngarambo ino independence ya mahakama enukto araru ribiriliao dokaya iniomba confiance yani do aminifu baina ya mbawo justiciable mahakama hatu risale retabli abo mimi hadaraja ya waziri wa mahakama kamina ibwana hiyo mimi wana marloba usanari nesi ndibana kosi hadisi siri wa chef wa juridiction ndibambio ka abo kena kukere namna yinu zeni namna ikao wanu ambao shaya emana yazinu pia de formation beto secret hotsansi mingine wakati mwingi masuala ngajo huja ni timizi na mbukaya ngarendo hambabi shazin zambao cour d'assises rizibarnamijisha ngarjo henda tsale abo wana wakatujo kamshashi ngarjo publier calendrier mana ze dossier namna mahakimu na wanu ma techniciens wana biao lisas fislewa ngarjo henda moze cour d'assises na mboshile marhaba mjuhan banu wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Kamal Alfajiri wa mwongozi Alfajiri wa mwongozi tele dorenga zima sijui. Assalamu alaikum. Mimi nina wana masuala wa hili Tanzania juu uliho ni waziri wa habari za Kiislamu na haki za binadamu. Unuandu wa Komoringo unanyora kabisa za hutua harumwa prisonnier wa wafungwa na wanu ma politiciens na wanu waheza kudasiza wakazuba banu ka mananyo ya kabanu handha unasokana banu kabla raho miso wa weja hisa ze prosengas jo azofani woni honda we engo maintainer edatio wori compromesso kabanu na kabla ya janvier ze procedure zofanywa dizasala amide za sambi na nuadunga yode swali handali swali abili harumazi habari za Kiislamu riono juzi wakazi waremekoti kabisa he umzingarwa wahe mwanzashunga wahele bange nane mwanzashunga wa mvino shauli honda hunu tena ngabo mabahazazi watitikao wanikiwa lisansi ikao lisansi hiyo wanikiwa ha ni serikali wale wabuze shahunu renderi pasukaya wande wazingawa isla producer hao zendezi menyewa ye wali honda we sharia nga shambao hindrini jatsongeza hindrini wanikiwa lisansi le wadisena wajenda wa milwaze producer hao wadona masuala watiti kwa waziri tende mwongozi FM nsina bdoza hadadi ya mwongozi FM yesala hongula mado kayanga we ministre wa la justice ministre public nga umemakata musiyano bana nga wasuleve hao masala ya détournement de fonds ikaonga mishi hao ngatulao ni shahidi
harumase media hata mpaka na basaile ministeri kijalisa na wao walikuwa watoa ushahidi ambao kama director wa daulaini waranganya mapesa wabala wanyishahidi walonizo wamonisanizo ministeri de batse ndolo keja kusizo wao kanza lielewe daraja hindi lijotsongesa ministeri usiku wabwenketi anokama lizo sambishao ikaunga zijao na maonyeshahidi ndio kufanya conference hama kaimbo shahidi na mingamino shahidi tsaunu alafuza ngozi patsujo izabili tikaanza nitue yonsi pia mawaziri marai ama directeur rojo poursuivre ne mahakama ranzina na njakidi njaporo ishia juge ya poursuivrewa na abo marai wengi wa tuhumwe majuge watuhumu ambao kaya umsajeje udarmensi inu rotorao kata majuge dozifanyao kataporo ishia juge suspendewa kataporo ishia juge ya traduction en justice ibaba ne sharisha hatu kajagusu ndo kwamba lizondo usiku lekangwa wana zamani kwa tsina wagamatiwa mbabi wakati swala la hangula mwiso uzaba rovan kaya envinyo nele banke ngilo ajali mwensi shata sisi ngari juao kanisa gozatu na loka haini ndo fa activano kuifanya shughuli za ngoyo yani utoroho wala mpya lewa haina mungu uviolomana wala mpya lewa toko wamono hamai lo priorite harma yensi inu ya lazima ratsanganyie wanafanya hazi ile swala kaya wanwa ne vinyo na bale swala la vinyo ni ngilo zero mshini minister bale ni swala la weche kani swala lona bankanga arijuao kaya ujojwa urege decision sha ya ministeri ya hemali wa mekaya banunga garanzo mapesa donc ikaanza rielewe ndio tukoshinda uwane ye bwana hiyo sasa naam la kimami ndio tunasikia na Abdulakim ni ngana na swala wa yitimo la warabu ndanizi kanza nizi uligo wanazichane kao onesao kana wa nusu wa university nusu wa lazima wafanye exam uligo ndano lazima kwa wafanye baki lazima kwa wafanye baki namna atimu wafikiria au uzoze jango umakoga swala langu la saya kanza news isema vipi parce que rangude nswezi ni akansi kabo wenji kayao mafonctionnaire wenji kayao ngapashi yao nusu ngolo trete nora ha kataishi au kataona remplacement ya wandu wao kanza rijue SK BJ inu ngendelea wa anda hobi SK wandu wanu kayo do apashi ya wanu kayo do wajidia au unge programu na kanza ni interpene babitsen parce que alilona armazanti za bonze zinji ani fonctionnaire hanamba nomba simidi ukanda wana hizo somenda humishia namba wonu Tanzania nijue eske keti wakati uka fonctionnaire yakane wakazo mshahara fixe ka fonctionnaire kadhangi lazima nise banu enda sukara msomboni mshahara usike mposaje henika yao ni ranya wanzo armisemu ya kazi mshahara wa ewa abo comme je dis même Ariane rango bala mimi en tant que garde des sceaux ministre de la justice la ministeri ya mahakama na usistahili ambao secret de l'instruction. Et secret de l'instruction, c'est l'homme qui prononcer. Harma procès tsokautsi pia la juge jamba haitimizi. Kumbuka mtendava no hamba mboshilo marhaba shamitija. Haya. Abo daraja hiyo mimi nsina ye shaba shaujo hamba rongo hai hakimu e mahakama ya jazamba ndio ambao respect du respect de l'instruction franchement rijeza he le bange ne za vinyo bange ne vinyo azortsa ngi sonsipia sange gazijao harma meli wakati ngazijao harmaze zebahariho bodebe detizirenge kana mjua ribulie sedogozi mama shiraka taraka depite likarizi araba kabisa wanadonga jona mahala kama kwa mbili fulani kao wanadona wahula wanadona fulani kai pasa emruka hula kena carte ya hula manongo daulize wajeli ngelo ngaduzi fulani sha enfin insi azman jojo hiranga wabiche shangila dunsanga ni hemini mwanama wa wizara hiza barzandani wizara za himali hamadi mna wazaba
rione zitatibu zonse pia manange ladhimu etsi hatu kenavuka ikati ukaya ribire harmenzi ya yini kena uki mabanu goza de tunoma bana mongoza FM mimi wami hedi sana wana shoba habari sini mizaba kwa 98 sabatsi nge 11 milioni mizaba 98 na lelo imhamiji nga hakimu bani kama hamira bibiri kuja hukumdwa bozanogozo ko dossier balo kadhalika ko yangu ibalo prosenu shomba ono lieu kena ufakena ina safarini je hebi kama ni batundo hatumangalia bata mwana bali suturenga wakati systemu sika victime system shawi mtu wa siasa ngamu ya swime yule heli okay sisi wizara si karjubu anketi mongoza fedha wala mimo mahakama emrujo hadisimi na yondo ilibani ikao mzima mode akala nuke permanent procureur de la République qui la commissaire de la République la procureur général honumabo mitijenda mbao mitijenda abo wakati rapare saitendwa si para procureur de la République habu enquête des états zinji rabiwazo les associations zilo hunu rabeza rampara la zone goizo ebonge malanga sine cours de la magistrature ikao et secrétaire général ondoi Alhaj Sako Mahmoud hiyo ikalaze ihukume mahakimu shaboga bonongo ngeladhimo sisi wizara ikawa rais wayo ni rais wa daula sijao makamu raisi de waziri wa mahakama abongeladhimo mwarishtakilwaye wakati ulari rimbesheye wa mkonsi nene na mhukumu sabaga mrambo kebano hakimu ya hukumu rashe hewe kurudi la magistrature ngo kione deje kamruka na hukumu lazima hukumu deswala la jaman sena so jilela hevi nyone mugoro panesha shayo ne bangi mara mimi sitendeti zamba hamo janu msale swali namna sisikere fikiri kana utuwa bulensi hata be wana hatu warore namna hiyo sijabu wana hadi ndo wadoka ule mushangeti lelo halafu uradunga zija hunuzisa zanungo zaho wapashi ya noenda la retraite garomba Mwenyezi Mungu akatujuka wahale refanyeni ambao urekutulma para kajama garongando azine shele par remplacement mathalan madoktori wenda hazi wenda retraite wenji awe wizara ya honono itaha harme conseil de ministre kamrikomo fawalla wujua matabibu waloban walowenje na retraite ruhusa fonction publique wa warenge hazini zonu go fatisha do fanya sera sharka ulinawe imejungo imegomari mzinao wa utartibisha walikuwa hebure no apasha wenda zawaza babo namna doshira wato iswandanga duka na pato jiji maana wizara ya hamsomo bayo imeha noti ya conseil de ministre ukaya wanzao warenge watu hazi shiwi na majarabara daru na 18 yani 1618 posto ikawa education nationale wa zahao ogabo ni hambyo kaya abokinyi maizo haba besenti fonctionnaire emana abaja shabala ngawe niomba endis shino hindwi yani indeze hamagrad zindeze daraja mnarego hazi mathalani wakati mimi na la Faransa na Jabali izo inji wali kumtoka mazalo kataba ozana fani chikwanza kinga sawa kataba tozina bwana la Faransa na Jabali endisi yako wakati huo nkuyu maîtrise sika 700 alhaji sakole namna hiyo chabesi wala tutembea ika 700 miongoni mambo kama jafanya ngora ngo uhuru ashe wafanya ngo fanya pasa zinji badangari rijijenge abodo bahandra kaenda na rambo kama mjo balade ya mjo kana wisa ejo bala docteur akena na 1000 aundu wali sansi nguko na 500 maîtrise 700 DEA 900 doctorat atende namna hiyo ababa saizwa na msabani yeke jato wakatoka ya uliho de statut ya fonction publique zinzambao avancement hauzinzambao zinoka automatique yone mana na mangara nzao rijenge fonction publique remodernise
uka ye fonctionnaire do karangwa stagiaire ya tsonga stagiaire ata mpaka afanye intervention sheke automatique ka godoka fonctionnaire stagiaire har mama hamili mira sheke mama hamili mira ile mira automatiquement godo fonctionnaire décisionnaire effectif ikao za retombées za avancement des fanones zonga zendelea mathalani sinozo kama najuze mafundo avancewa washeleao shamga bukoro za avancewa abugela zimoba tunaangalie namna za incidence budgetaire wala watu avancewa ondeweshwa bahashao bao siyo haki hao za kibinadamu zunakauza baba ngabo ngafikiruka ya tijibwe masuala namna kauli ya radhibu zembiorendao kwa manugo za formation ban zembiorendao wajao dukawa mafonctionnaire wa recyclewa tout au long de la vie formation za hizo prizo ngalizifikirio mimi très sincèrement ikiwa natijua na natijati kwa ndoto zongo na kena na hunda savala ya msidazo kabala ya serikali hao mwadutu abote no prizo septembre sidetsi mungu ngabana zona lobula ngezi bala tikati zokabula lokana ngeze disposition wana wafanya zebaki okay zembiorendao ikauza rumne joy dobaka wake inombo accompagnement ya mdudu ufungwa nguna reponeshari okay taratibu za usoma baadhi ya mhono hauza formation hauza mruhusa delikoli ya daraja hizo taratibu za uleana kama kaja fana taratibu mama dizongo ngofanyela maure sidivu ekaro habala mjinafanya pirana zila au nafanya zila wizo ekari so mungwa kabisa ne dunia ngaladhimu ya mlulo de treni yake hupilizo shake na lejisola ijo kama mshamba dunia walikao ngwavao ngwalao ngwanao ngwasomao izo azma ikao izo hamna joy razalilao bi inshallah taala marhaba naam siasa ni watu basi shauvumwa babize haki za mrushi shaiba kweli ngoni zo bantu manaka ndongana mfumo wa bira wafanywa conference de exceptionnelle pour l'assemblée ya wangu washo kabisa haki hao nso abili wafanyia manifestation na sawa kwa de femme hata volopolo ikawa nasho wakana zi haki zao esko ndo kana besoin de faire manifestation manage manifuka indi manifestation wakauda hizi haki zao hamaji pale dako amado pande wa he somukongo wonizo amado pande wa he aferi ya faina kwa sababu ndio mahakama hiyo mbali lazima sikuja leo kwa pande wa hizo ya za mwana ya ulo haya hawe mwana mndu ya mrada zio yu karkatika kartuka bwa zorongo zabali abongo rengo ka ya mwana hatu faina wa hatu sonti pia wandu wakana haki wabuka ngarandoru jomu shaize ngo zinu nezila haki za hemru mshe jimla izoka basi mdu jabanare leze kinyume kazi haki za hemru mshe unu kamyezi Mungu wasina amrejeni abeka monsi ekale loti bala doktora Fatima Saidi bala doktora ngatiguli wa sawa na yonzi ngabo nziziro jina hata za Europa wanadungoni nkawa wadungoni kaza darasa zichomkiniha hunu yemrumshe mimi aba haje jain tomta launu ekasi zari jamii tusutorongoni mshazi jonda bonze so umrumshe umrumtsahe mrume hunu gazija au masiwani hatu yare mrumshe bonze timrume ono haya shaya benzahara sibeshe deiwa ya benzahara semrumshe nimbaza wafakhar wumrume mtsahe mrume ajo subuti rekage na mwana rekakati na mwana sho mrume mtsahe mrume ajo subuti yare mrumshe bonze hunum mshine bizi l'interieur de brûler mezo mingo le kadi seteri ya micho wapiho namse ikadi seteri ya disotsegelea misoka duwa boshe na bala mtsara tsikana mnausiu shata ndola sheri sava wewe sava sheri haboko amratsu tumeda zaho mtoko fana mtoka imarwani zokaziremba mshikolwa Zukebani mdembe mshikala piziwa zukaziremba kabla hosila mohatu hena mrume mono yekada mrumshe yekamreme hunu kada ndemanda basakoke radhi ziragozi ulizifanya text onwaselewe maana mheshimiwa ngunu za Nations Unies muzambo ali africaine kadhalika basalo vitu zinawa ni africaine shegeba zanzi okaye societe matriarca na text waraduelewa ukakwelika singa sana fast yalo watango ndugo
na sana vasi hapa barabara sisi majina na mwende harma za si ule banu wende mwangalie namna za ngozi ile hapo zile harma za banu mwende mahashi mwende mahashi sababu hatira hunda bako sio komori basi kabati wambo inu kabila tinti ni jao si wankudu si wadu shawala alhamdu ene mayonga sini obage kunuze haki za hemrumshe zihifadhiwa rondo na istama ya hatu zihifadhiwa na mikosi ya hatu umana ibana kujauna kama zambi orina hata kama mashula bulwa idhabu ila yonsi panga tsingo fambajo honzidu johongo ili wasamil fra wabango umtsahe mkomori abe hao shashi wale banasuma nafsi na honda mukugene pamkule nzima mutende shabila bamushe nzima sina niba ile namna hiyo jana na biazo kumbaba tsifa banu kamine pamkule nzima shaone usikwe mwana masako akaenda mwali udhahabu hizo pia tukara gena mtu baraka hiyo ilopato ikao gula mtsi hatu kao Yesu kuna rizidu hazwano wa shato zwano wa kao wa ngoziki wao wasema raisi doazema depute doazema genere siba hiyo alifanywa hasi zingi mimi mshango kufanywa hasi shabdo kama kufanywa hasi zinani soma wakati mwingi mbosho na marhaba sema dunia kamili maana wakati ni bakushoma na ta sale za masiu shamondo simundua huduma wana wali walala abuga bitranquili hiyo ilopato kama ile unaona shahada nwadza hatu na shahada ngena ruwa bashina ruwa shile marhaba ruwa ndio maji shawajao rizidi hojumazi nikawa nikiwa riwankezo zinu za heze kimzibili yao ngabo Mwenyezi Mungu dasina haba ukarinji hamwe miji hatu ni malaho ya hatu relezwa na hatu ni wana nyasuka zinkazi rendwa bekari weleza izwe maulama wana babanu ikao yefundiwa hao Yesu Mungu mnikao mle fundi Swadiki na Dr. Abdul Hakim waone sota yarifu hawa mjia hamwe miji wadona sokazi kazi rendwa maana wakazi rendwa mruhelewa kana uzifanya kama alikoje na mahakama yani garbala ni siasa mbao dissuasion yani rizio mrowe jasiha ikeno wasiabati mshashi gesana jino manugo za mahakama ya siasa hiyo kana wowe Tanzania ngaro shulmara shabanzo abasaka nzori dungani nawo si serikali ruwanike ze nafasi za ladhimu wajukawa na wadungana na serikali shabala kwa sojenda hadara ja ulama marhaba meji marhaba kabati abo wassalamu alaykum wa rahmatullahi